Atatupigwe tia gas, hatutarudi nyuma. Atatupigwe tia gas, hatutarudi nyuma. Atatupigwe risasi, hatutarudi nyuma. Maji wakati wowote kuanzia sasa hivi, kinara wa ODM Raila Amolo Odinga atakuwa anafika hapa Jakaranda ili kuweza kuwapa wafuasi wake mwelekeo zaidi. Na kama vile umesikia hapo, baadhi ya wafuasi wake Raila Amolo Odinga wanasema kwamba wako tayari kabisa kuweza kupigwa tear gas ama hata kuweza kupigwa risasi, kwa sababu wanataka Raila Odinga akiwapa mwelekeo zaidi. Kama ni kufanya maandamano, watakuwa wanaanza rasmi maandamano, na kama ni kuandamana mpaka State House, watakuwa wanatembea mpaka State House kuhakikisha mtoa rais William Samoei Ruto, sababu analalamika kwamba maisha yanaendelea kuwa magumu tena zaidi, na kama hakuna kitu kitafanyika, basi itakuwa ni vigumu sana kuishi hapa nchini Kenya. Kwa hivyo wakati wote kuanzia sasa hivi, mtazamaji, Raila Odinga atakuwa anafika hapa Jakaranda, lakini pia wakati wote kuanzia sasa hivi Raila Odinga atakuwa ana